chairman of all handsome men in this town. Hello vipi wanafamilia Kakaji Online. Hii ndio sehemu pekee unapata habari kuhusu wasanii wa kwako na pia updates za kila aina. Leo nataka nikujuze kitu ambacho uko unakifahamu. Unapozungumzia wasanii wakali hapa nchini Kenya, huwezi kosa kumtaja Ringtone Apoko. Huu ni mwanamuziki kutoka hapa nchini Kenya na anafanya vizuri kwenye ngoma zake, na pia utunzi wake unakuwa ni tofauti compared na wasanii wengine. Leo hii ameweza kuibua story nyingine kubwa sana katika mtandao wake wa Instagram. Kuweza kuachia video akisema kwamba yeye ni msanii pekee ambaye ni handsome, hakujaitokea mwingine, yani hakujaizaliwa msanii mwingine. Nataka nikuachie video hii uweze kuitazama, alafu wewe utakuwa unaniambia hiki ambacho umekifanya kinapendeza kwa msanii kama huyu ama wewe unakiondeleaje. Alafu acha nikusomee jumbe fulani ambazo watu wameweza kuziandika pale kwenye hii video. Wa kwanza alikuwa anaitwa Oga Obena. Huu ni pia ni comedian kutoka hapa nchini Kenya ambaye ameweza kumwandikia, "Lucky you bro, we are suffering here cause we don't look alike." Alafu akaweza kuachia emoji za kucheka sana. Wa pili alikuwa Tabitha ambaye pia ni fan wake, akaweza kusema, "Niko single Ringtone." Huyu ni mwanadada ambaye alikuwa anamueleza Ringtone kwamba yupo single. Kwa hiyo kama tunavyojua Ringtone alikuwa anatafuta bibi hivi majuzi, lakini bado hajaweza kufanikiwa. Kwa hivyo ambacho Tabitha alikuwa anamuelezea ni kwamba yuko single na yuko tayari kwa Ringtone. Na watatu walikuwa we Apoko, vaa mask kwanza yao. Yao inaonekana kwamba mafans wanamkubali sana, manake comment za kwake zilikuwa more positive. Acha nikuachie video alafu utakuwa unanifuatilia kuhakikisha kwamba unapata zile habari ambazo hujui. Right. Good morning and good evening. Yeah, nafurahi sana kwa address. I am the chairman of all handsome men in this town, this country. So, as the most handsome man in Nairobi, I just want, and on behalf of my fellow handsome men, tunawaambia a good evening na Mungu awabariki. Handsome men, kama sisi tunaogopa Mungu na tunapenda Yesu. Barikiwe. Good evening.